hili roli. Kama we ni mheshimiwa tafadhali panda, ama kama utaongea mahali huko tuendelee hivyo. Na mimi ndaanza na yule yako karibu. Wangapi mnakaribisha Babu Owino hapa? Haya basi, nataka upatie Babu Owino mic asalimiane. Nani nani yako karibu? Sawa. Vijana ria, vijana ra, wazee tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe, asanteni sana. Leo hii tumerudi hapa Mavoko, na tunataka kuelezea wananchi wa Mavoko, gharama ya maisha saizi iko juu kabisa, si ni kweli? Tuliambiwa unga itarudishwa chini, imerudishwa ijarudishwa. Tuliambiwa elimu itakuwa bure, imekuwa bure, ijakuwa bure.